Ya, sisi ni moja kwa wawili na wawili kwa moja. Umekuwa chizi? Unataka kunifanyia uchawi au? Kwangu mimi? Very noble, nisikilize. Nitakuua! Kaa mbali la sivyo nitakuua. Siwezi kukaa mbali na wewe vile. Ni nani aliyemwingia? Ni nani aliyekaa katika mwili wa Nalsimba? Anawezaje kuwa ndani yake? Hapana! Suhemu, leo ni siku yako ya mwisho. Leo ujaje kwenye msitu mwenyewe. Bali kifo chako ndo kimekuleta. Chandra Kanta, Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 1 kamili usiku, ndani ya Mambo TV Swahili.